Wanawake oye! Haya. Haya, tusikilizane. Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kinitambua uwepo wa mwenyekiti wangu wa CCM mkoa kaka yetu Boisafi, uwepo wa mawaziri, manaibu waziri na wabunge wote wa mkoa huu, Mheshimiwa Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wajumbe wa kamati kuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katibu mkuu mwanangu John Mnyika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ametambulishwa mkuu wa wilaya yuko hapa, lakini kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya iko hapa, Mheshimiwa Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Sharifa Suleiman, mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Catherine Ruge, katibu mkuu baraza la wanawake la Chadema, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa na asasi zisizo za serikali mlioko nasi hapa, viongozi wote wa Chadema ngazi mbalimbali, viongozi wa vyama vingine vya siasa, nimeambiwa kuna waalikwa 20 kutoka vyama mbalimbali vya siasa, viongozi wa dini, hapa nimtambue kaka yangu Dr. Sheikh Shaban Mlewa, na nataka kusema Sheikh lakini sio Sheikh, ila sijui kama mchungaji au baba askofu Godwin Msika, na kutambua kwamba upo nawe kiongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanawake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, nawatakia Kwaresma njema. Ndugu zangu, nami niungane na walionitangulia kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya maadhimisho ya siku hii muhimu sana kimataifa, siku ya wanawake duniani. Aidha, nimshukuru kwa dhati kabisa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu yangu Freeman Aikaeli Mbowe, na uongozi mzima wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na baraza la wanawake la Chadema BAWACHA kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Wanasema haijapata kutokea, lakini kwangu mimi ni faraja, na nitasema baadaye kwa nini. Kwa namna ya kipekee niwapongeze sana BAWACHA kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya ambayo yamehusisha vyama vingine vya siasa kikiwemo chama changu cha CCM. Naona tuko hapa ndani. Na kama alivyoeleza mwenyekiti wa BAWACHA, jambo kama hili halijawahi kutokea, na leo tunaandika historia mpya katika jitihada za kuendelea kuliunganisha taifa letu. Niwapongeze pia wanaume walioko hapa ndani. Mnajua kwamba sisi peke yetu hatufiki. Lazima muwepo muyasikie yanayotusibu. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, peke yetu wanawake hatuwezi. Lazima wanaume muwepo muwasikie. Lakini nafurahi, maona mwanangu Wenje yuko hapa, kanawiri. Tanzania njema atakaye aje. Lakini na mwanangu Lema yuko hapa. Karibuni Tanzania. Hii ndiyo Tanzania yetu, karibuni.
Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa hapa, historia ya kwa nini tumepata siku hii ya wanawake duniani, na nimefurahi kwamba historia hii inajulikana vyema na imeelezwa vyema. Kwa maana hiyo, niungane na mwenyekiti wa mkoa huu wa Kilimanjaro wa BAWACHA, ndugu yangu Grace Kiwelu, kuwapa heko wanawake wote wa Tanzania, lakini pia wanawake wote Afrika na duniani katika makundi yetu tofauti tofauti, kwa kazi kubwa tunayoifanya ya kufanya dunia hii iwe hivi ilivyo. Nami kama mwanamke ninayeunga mkono jitihada zote zinazolenga kumkomboa mwanamke popote pale alipo, na kupitia majukwaa mbalimbali ikiwemo majukwaa ya kisiasa kama hili la BAWACHA, nilipopata mwaliko wa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya siku 6, na siku sita kwa sababu nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kundi hili ni kundi langu pia. Huwezi kuitwa na wananchi wako ukasema siji, haiwezekani. Lakini nilifurahi kuja pia kwa sababu nilijua leo nitasikia Chadema wanasema nini. Na kwa kweli nimesikia wanawake wa Chadema wanasema nini, nimesikia Chadema kama chama kinasema nini. Sasa lengo letu ni kuona kwamba katika maadhimisho yetu haya, lengo letu ni kuona kwamba mwanamke popote alipo duniani, lakini kwa hapa mwanamke wa Tanzania anathaminiwa na kupewa haki kama mwingine yoyote wa nchi yoyote duniani kwa ujumla. Sasa hapa nataka nitoe pongezi zangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toka tulipoanza huko mpaka hapa tulipo, kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa kumnyanyua mwanamke. Tulipofika hapa ni mambo mengi yamefanyika huko chini, mengi sana. Kwa hiyo tupongeze serikali zetu zilizopita na inayoongoza nchi hii kwa hatua zote zilizochukuliwa kumfanya mwanamke wa Tanzania leo awepo hapa alipo. Zisingechukuliwa hatua zile, leo msingegombana, mama anaupiga mwingi, hapana haupigi mwingi, mama anafanya hivi, hapana mama afanye hivi, neno mama lisingekuwepo. Lakini kwa sababu ya hatua zilizochukuliwa leo, mama kathubutu kusimama kuwa rais wa nchi hii. Kwa hiyo tupongeze sana. Ndugu zangu, historia ya kupambana kukabiliana na mambo ya wanawake ni ndefu. Changamoto zetu ni nyingi na ni za muda mrefu. Zinasababishwa na mambo kadhaa. Ukiacha huku kunakotupiwa lawama kwenye serikali, siasa na mambo mengine, mila, tamaduni, makuzi na desturi zetu kwa upande mwingine. Kwa hiyo changamoto hizi ziko kwenye pande nyingi. Lakini nataka niwaambie mwanamke wa Tanzania, changamoto inayompata mwanamke wa Tanzania yoyote ni changamoto inayopata mwanamke mwingine yoyote wa Kitanzania. Tulioyazungumza hapa, bei zimepanda, chakula sijui kina nini, nani afya bora, sijui ni kila mwanamke wa Tanzania wote ni hivyo hivyo. Kwa hiyo niungane na katibu mkuu wa BAWACHA kwamba hapa leo tumekuwa mdomo wa wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo niseme kwamba changamoto hizi hazichagui itikadi ya siasa wala dini
wala kabila wala rangi. Kama tunakunutwa huko majumbani, wote tunakunutwa. Kama tunasukumwa vichogo, wote tunasukumwa vichogo. Kama wababa wana michepuko, nyumba zote zina michepuko. Uongo ndugu zangu? Kama kuna kuzodoana baina ya mawifi na wakwe, ni wote wanawake wa Tanzania. La kufanya sasa, nimesikia hapa mnaimba people's power, yani nguvu ya watu, si ndio? Ile nguvu ya watu ya wanawake wa Chadema ikaungane na kila chama cha siasa, tukamkomboe mwanamke wa Tanzania, tukakuze uchumi wa Tanzania. Yale tulioyalilia hapa, twendeni tukaungane sote wanawake, na ndio kuweko siku hii leo. Mkianza kuweka mipaka, sitafanya na yule kwa sababu ana hatutafika. Ile nguvu ya mwananchi wa Tanzania twendeni tukaiunganishe na nguvu nyingine, tukayatatue yale tulioyalilia hapa. Imegusiwa na ni kauli mbiu ya mwaka huu kwamba ubunifu na teknolojia au teknolojia na ubunifu ndio chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Nami sipingani na hilo, ni kauli mbiu muafaka na imekuja wakati muafaka. Na wote ni mashahidi kwamba maendeleo tulionayo ni kwa sababu ya teknolojia zilizopo. Wanawake tuko hapa tunapendeza, tunang'ara, ni teknolojia zilizopo. Teknolojia hizi zimetupunguzia kazi jikoni. Uongo kweli? Badala ya kukaa ukafanya mambo polepole, sasa unawasha mashine ile, jiko lile la gesi, sijui lile la nini, dakika 10 umeivisha chakula. Uongo? Unapata muda wa kwenda kuoga na kufanya mengine. Na kwa wale wa Zanzibari, hata tukisha kuoga, vyetezo tunavyojifukiza ni vya teknolojia. Uongo kweli? Unapachika kwenye umeme, unaweka udi wako, unajifusha, baba akija uko vizuri. Uongo kweli? Ni teknolojia iliyotufikisha hapo. Kwa teknolojia hii iko katika nyanja mbali, na ni kweli imechangia maendeleo yetu kiuchumi, kisiasa na kijamii. Imetuchangia vizuri sana. Kwa hiyo hilo mimi sibishani. Lakini mbali na teknolojia tunaambiwa kuwe na ubunifu. Na kwenye neno ubunifu mimi nimeliangalia kwa upande mwingine. Ubunifu naweza kuwa ubunifu unaofanywa na watu mbalimbali. Sisi wa Tanzania tuna ubunifu wetu. Kuna mambo tele, wamekuja wacheza ngoma pale. Nimeona nyungo, miko mirefu, sijui vidude gani, ni ubunifu. Wamefanya na wakaandika katiba mpya, tume huru, ubunifu wote. Lakini kuna ubunifu wa teknolojia hizi tunazozitumia maeneo mbalimbali, kwenye kilimo, maeneo mbalimbali, maofisini na kila pahali. Lakini kuna ubunifu ambao unaitwa ni software, ubunifu wa fikira, mawazo ukayauza kwa wenzio na jambo likaenda. Sasa kwenye hili mimi dada yenu na wenzangu wanaonisaidia tumefanya ubunifu wa kuhakikisha taifa hili linaungana, linakuwa moja. Na kwa maana hiyo tukaanza na ngazi ya kwanza ya kuvifanya vyama vya siasa kupitia taasisi zao wakae watueleze changamoto ni nini. Katika mchakato ule chama chenu hiki kasema hapana, sisi tusikilizwe peke yetu. Haikuwa rahisi, lakini kasema nitawasikiliza peke yao. Nikamwambia makamu mwenyekiti wangu, chagua watu 5 na mwenyekiti Chadema lete watu 5, kaeni zungumzeni. Tumezungumza, na katika mazungumzo yale yapo ambayo tayari tumeshafanyia kazi, yapo ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi, lakini kubwa zaidi, kazi ile ambayo tumeifanya leo imemfanya rais kusimama hapa kuzungumza na baraza la wanawake wa chama hiki cha Chadema, jambo ambalo halikuwa rahisi huko nyuma.
lakini leo kwa sababu ya ubunifu limewezekana. Niwaombe sana, mlisema hapa never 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 never. Niwaombe sana, wazungu wanasema it takes two to tango. Ukikaa peke yako, ukijiudhi peke yako, ukijisema peke yako, na ukijitia adhabu peke yako, una wazimu. Lakini ili hayo yatokee, lazima kuna forces zinavutana. Kuna forces zinavutana ndio hayo yanatokea, si ndio? Sasa ndugu zangu, acheni yale tusivutane. Acheni yale tusivutane, taifa letu libaki salama. Ile never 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 again, na mimi naiunga mkono. Wanawake oye! Wanawake oye! Kile wanawake oye! Aya, ndugu zangu wa BAWACHA, twendeni tukafanye kazi kwa pamoja kukuza teknolojia, kukuza uchumi wetu, kustawisha jamii yetu ya Kitanzania. Lakini kama alivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti wa Chadema, kukuza siasa zetu pia, lakini siasa za kistaarabu, siasa za maelewano. Panapotokea hoja, tukae tuzungumze, na si kupayuka kwenye majukwaa tukaanza kushambuliana. Hapana, tusende tena kutango huko. Ikitokea hoja, viongozi wetu wapo, nyie na nyie kaeni kupitia chombo hichi, zungumzeni kwa nini hili limetokea, liwekwe sawa, tuendelee. Hata wale wanaotufundisha demokrasia kule, mambo yale ambayo sisi tulikuwa tunafanya hayapo. Wakimaliza chaguzi zao, sijui nani kapata, Republican Democrat sijui nani kapata, kimya, wanaendelea na yao. Siasa ziko maofisini, siasa ziko bungeni. Ndicho tunachokitaka, na hii ni kwa faida yetu wanawake, kwa sababu mijana dume hii kivumishiana misuli hivyo, na kila mmoja akimuonesha mwenziwe, hapa kaliki. Na pasipo kalika, wanaopata hofu na kuumia ni sisi wanawake na watoto wetu. Ni sisi wanawake na watoto wetu. Hata wasipigane, wafokeane tu, sisi tunaanza kutetemeka. Sasa imekuwaje? Mbona hawa wanafanya hivi? Mbona wanaharibu usalama? Mbona imani inaondoka sasa? Amani yetu inapotea. Tunakuwa hivyo. Kila mtu unatia mwanao kibindoni, hujui hali itakuwaje. Tunaumia ni sisi. Na tumesema hapa, mwanamke ni chimbuko la maendeleo. Twendeni tushikane, tukachimbue maendeleo ya kisiasa, nchi yetu ibaki salama. Nchi yetu ibaki salama. Kina Mbowe wana bahati kwamba kuna mwanamke katikati yao hapa ambaye ni mimi. Kwa hiyo wenye viti wa vyama wakianza kutunisha misuli mwanamke nasimama, nasema mnafanyaje? Mnafanyaje? Kwa faida ya nani? Hebu kaeni kitako tuongee yaeleweke. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ni kama hivyo. Twendeni tukajenge taifa letu, tusibomoe taifa letu kwa hali yoyote ile. Hakuna kisichowezekana kwenye mazungumzo, hakuna. Tumeshuhudia nchi kadhaa zimeingia kwenye vita, hawakupata suluhu ilipatikana kwenye mazungumzo. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza. Najua si rahisi kabisa watu kuja na utamaduni huu mpya ukakubalika mara moja. Si rahisi.
Kwangu kuna vikwazo, kwenu kuna vikwazo. Huwa napitia Jamii Forum, sijui naangalia maoni yenu kule ndani. Nasoma nacheka. Nasema lakini huu ni utamaduni mpya. Si rahisi kukubalika kwa ghafla. Kwa hiyo pande zote, Tanzania nzima, si rahisi kukubali utamaduni huu mpya kwa haraka. Lakini wakiona matunda yanayotokea, utamaduni utakubalika. Hakuna mwanadamu kaumbwa anapenda ugomvi tu, vurugu, fujo, hakuna. Kila mwanadamu anapenda amani ya roho yake, si ndio? Kwa hiyo twendeni tujenge amani za nyoyo zetu. Leo hii ningesema mengi kwenye maendeleo ya nchi hii. Lakini kwa bahati nzuri sura ya baraza hili leo na sherehe zetu hizi leo ni ya kisiasa zaidi kuliko ile nyingine. Kwa hiyo ile nyingine nitapata jukwaa jingine niseme yale yote ambayo tumeyafanya hasa ndani ya kipindi hiki ambapo mama alikuwa kiongozi wa nchi. Tumefanya nini ili muone mwelekeo, kwa sababu kuna mengi alikuwa yakisemwa hapa, akisema nasema mbona tayari, mbona tayari, mbona tunalijua, mbona tunalifanyia kazi. Kwa hiyo nitakuja kuyasema wakati mwingine, lakini leo niseme kwamba katika ubunifu wangu nilikuja na lile wazo la R4 za kizungu, lakini kwa Kiswahili ilinijia tu kwamba tufanye maridhiano, tuvumiliane. Yamesemwa mengi na mimi leo nimefurahi sana mwenyekiti Mbowe hapa kwamba amesema sisi Chadema tumewafundisha watu wetu no hate no fear, hatuna haja kulipiza kisasi. Nimefurahi sana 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 sana. Na hiyo ndiyo ile ara ya pili ya kuvumiliana, ni hiyo. Ara ya tatu ni mageuzi, na ndio haya mnayoyaona yanatokea. Kuweko hapa ni moja kati ya hayo mageuzi, na mengine na mengine na mengine yatakayokuja. Kila safari ya maendeleo huanza na hatua. Hatuwezi kuwa tumezungumza juzi leo kila kitu kiko tayari, hapana. Kwa hiyo yatakuja polepole kuendana na sheria na miongozo na mambo yetu tuliyojiwekea. Kwa hiyo niwaambie, niwaahidi ndugu zangu kwamba mageuzi yapo na tutajenga taifa jipya. Taifa la Tanzania lenye ushindani wa kisiasa bila vurugu. Huko ndiko tunakotaka kwenda. Kwa hiyo nawiwa kueleza faraja yangu kuweko hapa leo. Nimewasikia. Unajua, wakati nasema nilipopendekeza kwenye chama changu tufungue mikutano ya hadhara, kulikuwa kugumu kidogo. Mjadala ulikuwa mkubwa kidogo kama mnavyofanya nyinyi. Najua juzi Mbowe alikuwa na mjadala mkubwa kidogo. Kwa nini mmemwita rais kwenye hili jukwaa? Kwa hiyo mwenyekiti, wale wahafidhina wako kwangu, wako kwako pia. Wapo walomwambia Mbowe ushalishwa asali. Tuambie Ikulu sikulotolewa jela umekwenda kuambiwa nini? Mbona umekuja na toni hii sasa hivi? Akienda nje anatandikwa, anaambia jamani sitaki kurudi kule. Mwendo ni huu kama tunavyokuwa. Asante ndugu yangu. Hapo hapo. Kwa hiyo wahafidhina watatuelewa jinsi matokeo yanavyotokea. Kwa hiyo kwa swala la hafidhina, hivi ama tunajuana, huku wako na kule wapo. Kwa hiyo tuendeni, watatuelewa. Lengo kubwa kujenga amani na utulivu, tupate maendeleo ndani ya nchi yetu. Wote tunajua bila amani na utulivu hakuna maendeleo. Hakuna. Ile fear tulosema no hate no fear, fear itakuwepo. Kwa hiyo tujengeni amani, tupate utulivu, twende na maendeleo yetu. Na yale yaliyodaiwa hapa yote yatafanyika tu. Hakuna gumu pale, yote yatafanyika. Lakini kwanza tujenge amani. Alafu tuangalie mengine yanavyokwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba haya mazungumzo ni endelevu. Tunaendelea kujadiliana. Tulijadiliana kwa upande ule kule, wakaleta ripoti yao, wakaleta concern zao. Tumejadiliana na nyinyi, mmeleta concern zenu. Tumeanza kutekeleza
na waona mnasutana huko, tumeanza kupokea, bado hatujaanza kupokea, mambo mengi, lakini mambo yanatekelezwa moja moja na tutakwenda mpaka tutafika pale ambapo tumetaka. Nadhani nimesema vya kutosha. Bado niendelee? Haya, naendelea. Nasema hivi, leo hapa wote tumejawa na furaha, na hiyo ni kwa sababu ya matunda ya mazungumzo na maridhiano. Ndugu zangu, siasa ni mchezo wa fikira na mawazo, kulumbana kwa hoja, kuangalia kakosea wapi ni mzodoe, na mimi naona kasema nini na mjibu na jidefendi, wote tukiwa na lengo kama alivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti Mbowe, kushika dola. Kwa sura ninazoziona hapo, hamna dhamira ya kushika dola 25. Hamna. Mnajua mama yupo, dhamira hiyo haipo. Lakini niseme yes, wote tuna lengo hilo, lakini sasa tukafanye kwa ustaarabu kama wanadamu, kama watu, tuheshimiane na nchi yetu iheshimike duniani. Nataka kuambia kipindi hiki kifupi, nchi yetu inaheshimika sana duniani. Sana duniani. Kwa hiyo tusirudishe chini, tusirudishe nyuma. Tuendeni na mwendo huu, tuweke heshima ya nchi yetu pale inapostahiki. Tanzania ni taifa kubwa, tusilitolee sifa yake. Nimekusikia dadangu. Nimefurahishwa na nyimbo zenu. Nilikuwa nazisikiliza. Kiacha kile kipande sijui cha tarehe 5 mwezi gani, sijui tuliandamana, tukafanywaje sijui, tunadai. Lakini maneno mengine yote ni ya haki ambayo ndio tunaitetea hata sisi CCM. Ni ya haki ambayo nyie mnadai na sisi tunadai. Wote mnasema Chadema tunataka amani, na sisi tunahakikishia tunataka amani. Twendeni tudumishe amani yetu ya nchi. Kuna beti zinasema vitisho, kupigana, sijui kufanywaje, na na hakika zile beti zitabadilika karibuni hivi. Kwa sababu mmesema wenyewe na mwenyekiti amesema kwamba sasa tunaona mambo yamenyooka. Kwa nadhani zile beti nazo zitakwenda kubadilika. Lakini nimevutiwa pia na lile la mwamba tuvushe salama. Sasa nataka mkaibadilishe, mseme mama tuvushe salama. Wanawake oye! Mama tuvushe salama. Wanawake oye! Sasa wakati nikielekea kuhitimisha, niwakumbushe jambo moja la msingi ambalo nilisisitiza pia kule Zanzibar wakati wa maadhimisho, na hili ni lile la mmomonyoko wa maadili kwa watu wetu, kwa vijana wetu ndani ya nchi yetu. Haipendezi, haifurahishi, na hakuna wa kumtupia lawama. Lawama ni kwamba jamii yetu ya Tanzania tulitetereka kwenye malezi, tulitetereka kwenye dini, kwenye kushika dini. Paliposhikwa dini, penye malezi mazuri, yale hayatatokea. Kwa hiyo twendeni tukaangalie tumekosea wapi, tuanze upya, tulinde mila na desturi zetu, tulinde heshima yetu kama Watanzania. Lakini jengine, kuna mengine ya kuletewa, tukatae yale ya kuletewa. Sisi kama taifa tukatae yale ya kuletewa, tuyakatae kabisa, kwa sababu yakija hayamuumizi mmoja. Leo yamemuumiza kwa jirani, kesho ataingia kwako.
wala huwezi kujua saa ngapi yanaingia. Watoto wetu wana mambo chungu mzima huko nje, huwezi kujua saa ngapi yanaingia. Turudini, wazazi, viongozi wa dini, sisi viongozi wa serikali, wanasiasa, twendeni tukatizameni nini cha kufanya kuirudisha nchi yetu kwenye maadili yake, tulinde mila zetu na desturi zetu. Lakini kulikuwa kuna malalamiko ya upandaji wa bei, uchumi, Covid kwani hatukuchanja, si iliisha? Tulichanja, iliisha. Ubunifu wa kwanza nilioingia nao ni kuondoa Covid na tumeondoa. Tukapata pesa za Covid, impact ya Covid tukapeleka kwenye maendeleo. That was ubunifu enough, si ndio? Haya. Sasa nilikuwa nasema hivi, swala la katiba hakuna anayelikataa. Hata chama changu kimesema twende kwenye mabadiliko ya katiba. Hakuna anayelikataa. Lakini mdogo wangu Ikaeli anataka, kasema juzi, leo lifanyike. Mambo ni mengi ndani ya nchi hii, lakini ni waahidi, si muda mrefu tutatangaza hiyo kamati kwa kushauriana na vyama vyote vya siasa ili waende wakaanze kazi. Mengine yote ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba kiuchumi Tanzania tuko vizuri ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tuko vizuri kuliko nchi yoyote ile, msidanganywe. Sasa hivi nchi zote zinalia na ukata wa foreign currency. Sisi tuna akiba ya miezi 4. Nenda kwa majirani, ya wiki moja mbele hawana. Tunapata maombi ya kuwawekea watu dhamana, mafuta yaendelee kupelekwa kwao, lakini na sisi tunajifanya hivyo hivyo. Na sisi jamani, hali ngumu, hatuwezi na nini. Lakini nataka niwaambie kiuchumi tuko vizuri. Na tukishikana, tukiacha yale, tukiapa na ile never never never, tukishikana wote, uchumi utapaa. Uchumi wetu utapaa na nchi yetu itasimama vizuri sana. Lakini lile la mwisho, kwa jina hilo mliloliita, wote wawili wamesema hapa, japo kwamba iko mahakamani lakini mama, naomba niwaambie tuachie mkondo ule uendelee, tutizame mbele yanayokuja. Tuachie mkondo ule uendelee. Si rahisi, mimi hata kama ni rahisi kutia mkono huko, sio rahisi. Tuachie mkondo uendelee, tutizame mbele yanayokuja. CCM oye! CCM oye! Haya ndugu zangu, nihitimishe sasa. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana. Nawashukuru sana kwa mkutano huu. Nawashukuru kwamba BAWACHA mmepata wazo la kusema kwa mwaka huu sherehe za siku ya mwanamke duniani tutafanya sisi. Tumualike mama kama rais aje awe na sisi. Nawashukuru sana sana sana. Nimefarijika. Hamjui faraja mlionipa. Nimefarijika sana. Lakini pia nimenong'onezwa kwamba nitapewa na zawadi, sitaondoka mtupu. Kwa hiyo nitanguliza shukrani zangu kwa zawadi ambayo mtanipa. Sasa mkiamua kunikata huko, basi mimi nimeshashukuru. Nashukuru kwa zawadi ambayo mtanipa. Nadhani nami nimekuja na vikitu vichache na mimi nitawapa. Nimeambiwa kwamba tarehe 19 mwezi huu, ambapo nitatimiza miaka 2 kamili kwenye kiti hiki cha rais, kutakuwa na mkutano pia mkubwa sana wa wanawake.
wanawake tutakwenda kupaza sauti tena huko, kumwambia rais wao, kuiambia serikali yao yale yanayosibu wanawake. Kwa hiyo niwaombe tuungane huko pia ili tukapaze sauti. Safari ya rais inayoanza miaka mitatu, mwaka wa 3, aende kushughulikia hayo ipasavyo. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni huko. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, na washukuru tena. Sijui nitumie neno gani, Kiswahili ni kushukuru tu. Kwa hiyo nawashukuru sana na natakieni kila laheri, na kwa pamoja tuendeleze mshikamano na umoja wa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na watakia mfungo mwema wa Kwaresma, na sisi pia tujitakie mfungo mwema. Si siku nyingi na sisi tutaingia, na niseme kazi iendelee. Asanteni sana.